Oya, mimi nakupa mchongo. Usisahau kusubscribe, like, share and comment. Kasai boy tech, tech for life. Jamani, habari za asubuhi ndugu zangu. Habari za mwamko, umeamka salama. Kiukweli taarifa sio nzuri sana kwenye upande wa familia yetu, kwenye upande wa sanaa yetu. Producer Filitachi kweli bana aliuawa huko Buhongwa Mwanza, alipokuwa ameenda kununua kioo cha kompyuta. Baada ya kununua kile kioo, akatoka toka kidogo, kumbe kile kioo kikawa ni cha wezi, kimeibiwa. Watu wakaanza kuuliza sasa kwamba hiki kioo umekitoa wapi? Kusema jamani, nimeifanyaje, nimekinunua, twendeni niwapeleke nilipokinunua. Baada ya saa hapo kwamba wao waweze kumuelewa, hawakuweza kumuelewa. Wakaanza kumshambulia na kumpiga. Baadaye wakamtia kwenye tairi. Jamani, inauma sana, lakini pia tujifunze sana. Vitu vya kwa tunanunua mitaani kiafya sio nzuri. Vitu vya kwa tunanunua mitaani sio vizuri jamani. Rafiki yetu Filitachi kakatishwa ndoto zake. Alikuwa na yeye, sasa amefikia wakati wa kwanza kujitafuta zaidi. Ama kweli unachokipanga akilini kwamba kesho niamke niwe fulani, bado na Mungu naye anajitokeza. Lakini hili naweza nikasema sio la Mungu. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Mbele yake, nyuma yetu, wote ni wakupita katika dunia hii. Filitachi, lala salama. Umeacha maua yako. Na tutakukumbuka tena kwa sababu ya kazi zako ulizoweza kuzifanya katika sanaa yetu. Na nawapa pole sana familia Bragara na Maronja, kwa sababu ilikuwa ni moja ya familia moja katika hili. Wanayobati ilikuwa ni familia katika familia moja katika hili. Grupu la Wanongole ilikuwa ni familia moja katika hili. Bwana Filitachi alikuwa ni mdau wetu kwenye grupu la Wanongole. Lakini tunapozungumza hivi, ni kweli hayupo katika dunia hii kwa sababu ya kwenda kuamini kununua kitu ambacho akiamini yule mtu aliyemuuliza kwamba ni sahihi, kumbe sio sahihi. Tala salama kijana, ulikuwa ni mpambanaji, ulikuwa ni mwema. Lala salama, Mungu amekupenda zaidi kama ni la Mungu. Inauma sana jamani, inauma sana sana. Bora mtu kaugua malaria tukajua ameugua malaria, ila sio kwa kifo hiki. Oya, mimi nakupa mchongo. Usisahau kusubscribe, like, share and comment. Kasai boy tech, tech for life.